Lau wangejua furaha tunayoipata katika maulid wangekuwa na sisi. Alhabiba Ali Alhabshi anasema mashi kama majma'i almaulid jalli alkurub. Hakuna kama mkusanyiko wa maulidi unaotoa dhiki ndani ya roho. Maulid ni furaha, na furaha ndio chakula cha moyo. Moyo ukikosa furaha unatengeneza maradhi mingi sana, yanatokana na stress yanavyosema wenyewe madaktari na tafrani. Sasa tunachokitaka ni furaha, na Mwenyezi Mungu akishatuambia qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika furahini, kwa hilo furahini kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ndio maulid. Mtume alikuwa anapenda kusifiwa, na masahaba wamemsifu na akakiri akakubali na amefurahi. Maulidi yaliyosomwa na binadamu baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Saidina al-Abbas bin Abdul Muttalib. Saidina al-Abbas alimsubiri mtoto wake. Saidina al-Abbas ni ammi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini alikuwa na adab na mtoto wake zaidi ya tunayojua. Katika maneno aliyouliza Saidina al-Abbas siku moja na masahaba wenzie, wewe na bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nani mkubwa? Yule bwana kimaanisha umri. Saidina al-Abbas akamwambia, mimi nimetangulia kuzaliwa, lakini mkubwa ni bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kutokana na adab anashindwa kusema mimi ni mkubwa wake, nilitangulia tu kuzaliwa, lakini yeye ndio mkubwa. Katika ghazwat Tabuk wamerudi, Saidina al-Abbas kwa furaha yake kumwona mtoto wake amerudi salama akamwambia, nataka nikusifu. Akamwambia qul la fadha Allahu fak, au qul la yafdhi Allahu fak, sema Mwenyezi Mungu hata kikhizi kinywa chako. Saidina al-Abbas akaanza kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbali zaidi kuliko tunavyosifiwa na mawalidi tunayoyasoma haya. Akamwambia min qabliha tubta fi dhilali wa fi mustawda'in haythu yakhsifu alwaraqu, kuanzia peponi alipokuwa katika mgongo wa Nabii Allah Adam. Kabla ya hapo ulikuwa katika vivuli vyenye neema na katika mustawda ya khairi. Thumma habatta albilada la basharun anta wala mudghatun wala alaqun, kisha ukateremka kwenye ardhi baada wazee wetu Nabi Adam na Hawa kuteremshwa, akimaanisha kushuka kwenye ardhi. Thumma habatta albilada la basharun anta, hujakuwa binadamu wewe. Wenzetu hapa katikati walituambia basharan laka albashar, ilikuwa na utata kweli kweli kwamba ni neno la shiriki, au sio? Basharan laka albashar. Sasa Saidina al-Abbas anamwambia mtoto wake, uso na macho ulivoteremshwa ulikuwa sio binadamu wewe, la basharun anta wala mudghatun wala alaqun, wala hata hujatengenezeka kuwa pande la nyama ndani ya tumbo la mama, wala tone, bal nutfatun tarkabu safina, lilikuwa ni tone tu linatembea katika migongo likapanda katika safina Nuh. Waqad aljama nasra wa ahluha algharaqu tunqalu min salabin ila rahimin, ukaona unahamishwa tu kutoka kwenye mgongo kwenda katika kizazi, mpaka ikafika wakati akamwambia wa anta lamma ulita ashraqatil ardhu, kataja maulidi moja kwa moja bila tawili, bila ya kusema hapa limaanisha hichi limaanisha kipi. Wewe ulipozaliwa ashraqatil ardhu, kuna maulidi zaidi hayo? Wa anta lamma ulita, hii ni taa ya khitabi ya mtu ambaye unamuona uko naye uso na macho, si ndio maana yake?
أنت لما ولدت أشرقت الأرض وضاءت بنورك الأفق، فنحن من ذلك النور في الضياء وسبل الرشاد نخترق. صلوا على طه حبيبكم، صلوا على محمد، هاي عنده مولد. صلوا على مقتل، اللهم صل على كنا بن تيمية، اللهم صل وسلم عليه وبارك عليه. أسيجوا نور ومتم محمد صلى الله عليه وسلم دي أنا يهانغايكا. Lakini sisi tusiwajibu sana, pia tuwajibu kiasi, lakini tumueleze na mtume wetu, kwa sababu hawa watu ni wagonjwa. Waqad tunkiru al-ainu dhaw ash-shamsi min ramadin wa yunkiru al-famu ta'ama al-ma'i min saqami. Ukiwa unaumwa na macho, huwezi kuliangalia jua, huwezi kabisa kufungua macho kuliangalia jua. Hawa hawajaiona nuru ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuwapeni udhuru, tuombe Mungu wapate dawa waweze kuiona ile nuru. Sisi macho yetu ni mazuri, macho yetu ni mazima, lakini wao macho yao yana ubovu, hawawezi kuiona nuru ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayunkiru alfamu ta'ama alma'i min saqami, jicho linaweza kukataa kuona jua kwa kuwa linauma. Pia mdomo ukakataa chakula, ukawa huna hamu ya kula kama unaumwa. Lakini ukiwa mzima, njaa inakuhangaisha au inakulazimisha ule. Na sisi ni kama kwa mtume Muhammad, tuna njaa na yeye. Bila mawalidi haya hatuna raha. Haya ndio yanayohuisha nyoyo zetu, ndio yanatuamsha na kutuimarisha mahaba na kutukumbusha mtukufu wa daraja ni nani. Mawalidi yana faida nyingi. Leo nisingejua kinyasi, mimi nisingewajua watu wa kinyasi, Mwalimu Bashiru labda ningekuwa namsikia. Kuna Mwalimu Bashiru, kuna na mashehe kule kinyasi, kuna na nani na nani. Alhamdulillah, maulidi yametukusanya katika hali ya kwamba tumekaa pamoja, tunaomba dua, hasa dua zetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azipokee. Sisi tuna imani kwa itikadi yetu, baina tukikaa zaidi ya watu 40 lazima kuna wali ndani yake, na amina hizi na pamoja na mawali ambao waliopo hapa, basi hasa kila mtu na matalibi aliyokuja nayo ataondoka Mwenyezi Mungu amemtekelezea. Kwani hakuna kipenzi, hakuna wasila bora, wasila mkubwa wa kumuomba Mwenyezi Mungu zaidi ya kupitia kwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Walau annahum إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. لو Mwenyezi Mungu atuambia, lau wanapofanya madhambi, wanapokosea hao, amewataja wale waliokimbia vita eh? Lakini Qur'ani ni khalida, ni khalid, kinachotajwa kwa khusus kinakuwa kwa umumu. Hii hapa wanatuonesha namna sisi kufanya kutawassal na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lau wao wakidhulumu nafsi yao kufanya makosa madhambi, jauka wangekuijia wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fastaghfirullah, wakaomba istighfar. Ndicho tunachokifanya hapa eh? Wakamwomba Mwenyezi Mungu istighfar, wastaghfara lahumur rasul, na mtume akawaombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Allah tawwabar rahima. Wasituambie kama mtume Muhammad keshakufa. Wakisema hivyo ni kwamba hawana elimu, sababu shuhadai tumeambiwa, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi bal inda rabbihim yurzaqun. Kwa hiyo mashahidi ni bora kuliko mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mantiki gani?
Kiasi kipi? Kama mashuhadai tunahakikishiwa kwa kauli ya Qur'ani kwamba wao wako hai. Tena musilifikirie la tahsabanna kwa nuni taukidi thakila, sio khafifa, inashadda. Hili ni jambo ambalo usiwe na ukiwa na shaka nalo wewe kafir, umeikanusha Qur'an. Sasa kama mashuhadai tunaambia wako hai, tena wanapewa chakula, yurzakuna bal ahyaun inda rabbihim. Sasa mashuhadai watakuwa bora kuliko mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio aliyowapa hidayah uongofu, na wamepigana kwa ajili ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kimantiki hii hapa inakuwa haina, hakuna hoja ya kusema kwamba. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba mtume Muhammad ni hayyun fi qulubina, hayyun, na hapa pia amehudhuria mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa itikadi zetu. Kama wao hawaoni, wakatafute dawa, wajitibu mwanzo, ione nuru ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muda umepita sana, nitamani waongee watu watatu wanne hivi, lakini kwa kuwa muda umebana na ratiba zingine ziendelee, na sisi pia mtuombee, tutakuwa safarini insha Allah. Tunatarajia leo tukimaliza shughuli hapa tugeuze twende Dar es Salaam. Kwa haya machache insha Allah, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.